Nakwa hoye! Kabaras hoye! Asante sana. Sasa tuko kwa kipindi cha sinema hiyo. Watu wametembea hapa, wafupi, warefu, wanono, wembamba, weusi, weupe, wote wa aina yote. Sinema hiyo. Wamezungumza, wameomba kura, wameangalia. Sasa ni nyinyi watu wa Malaba kuwapiga msasa. Mumefika wakati wa kuwapiga nini? Mumefika kabisa kule Kwenye jiwingine no? Sasa tarehe 27 tunataka nyinyi mtoe uamuzi wa manufaa, uamuzi ambao utaheshimika na uamuzi ambao utakuwa wa maana kwa watu wa Malaba, kwa watu wa Kakamega County na kwa watu wa Magharibi na kwa Kenya. Tunaelewana kabisa? Tunataka kiongozi ambaye atakuwa na mawazo ya maana kwa bunge. Tunataka kiongozi ambaye atazungumza na Mheshimiwa Rais bila shida yoyote. Tunataka kiongozi ambaye ataaminika. Wewe tafakari haya. Mheshimiwa Rais yuko pale, anazungumza na watu. Akishazungumza na watu, aweke glass pale, na Ndakwa amekaa pale. Aende jije kidogo arudi. Sasa nataka ajue glass yake ya maji iko sawa. Sasa wewe tafakari, ikiwa utaweka mtu ambaye haaminiki, President atakubali kukunywa hiyo maji tena kirudi? Sasa natoa hiyo example, mfano huo, kusema kwamba tunataka mtu ambaye atakuwa kwa serikali, aaminike na serikali, ili tujue kwamba hakuna mambo ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu kiongozi ambaye Malaba wametoa ni kiongozi ambaye kila mtu anamwamini. Jambo langu la tatu, hii kura ni ya Malaba. Hii kura ni watu wa Malaba. Kwa ballot paper ambayo mtaiona tarehe 27, sura ya Mudavadi haiko kwa ballot paper. Sura ya Oparanya haiko kwa ballot paper. Sura ya Faruk haiko kwa ballot paper. Sura ya Kangwale haiko kwa ballot paper. Sura ya Natembea haiko kwa ballot paper. Zile zitakuwa pale, alama ambayo itakuwa pale na picha ni ya vijana, watoto wa Malaba ambao walikuwa wameweka stakabadhi zao kwa IEBC. Kwa hivyo mtu asijaribu kusema kwamba hii kura ni ya watu wa Malaba against Mudavadi. Hii kura ni ya watu wa Malaba against so and so. Hii kura ni ya watu wa Malaba. So the decision is in your hands. Sasa tuko kwa ile hali ya hatari. Kuduchi hene hali. Niba na mukibanda kwa kingiraho, mukebi, hakuna abuyi. Akubaga kisara chocho pap pap. Arole kisingira. Segaweza ndio. Ana hao hivi kilikuja kumkibanda. Roazi mkibanda wakohenza. Wakora pap. Pap. Kitasingira amanya wa nini kwa yangu. Babu kulirudwa. Lirudwa. Ma kara wazandema akara. Wakati wala kaboto kaandika lo akara ndema. Mwaka duka hene ya. Mumefika pale sasa.
Sasa hapo ndio nyinyi mnafanya nini? Mnaamua. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, tumeomba, tumetembea. Huyu Ndakwa ameomba, amezungumza. Oparanya ameomba, Rais wa Jamhuri ya Kenya ameomba, Wetangula ameomba, sisi wote tumeomba. Wanda wakafarasi, wasiani beifue, wakana beifue, numu yaanza kupupiri Ndakwa Ikuna. Tunaomba kwa unyenyekevu kabisa, tafadhali tushikane, tumpee hiyo kura. Kwa hao vijana wawili watatu ambao Oparanya amegusia hapa, amesimamisha Shimaka, amesimamisha Ryan, amesimamisha Kangwana, halafu msichana wetu Beatrice Nyakana. Kwa hii maneno tulikuwa tunasukuma, na wengine leo mliniona hata asubuhi Nairobi, labda kwa runinga nimerudi. Nilisema tutakaa hapa. Mheshimiwa Oparanya ametaja hapa, lakini pia Ejendi Ryan alikuwa amezungumza akasema tufikirie tofauti kidogo kutoka kwa pale kwa bunge. Kwa hivyo bila Oparanya amesimamisha ni ukweli. Lakini sasa nataka huyu asimame hapa. Nataka Kangwana pia asimame hapa. Shimaka amepata yake. Mnataka rudi tena? Haya. Unajua nukumara mamangana kwenyako marumagari nukukora no. Kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Kenya na sisi tuliahidi hawa vijana kwamba hawatabaki nyuma, watabaki kwa serikali. Sasa nikisimama hapa, nataka niwaambie kupitia kwa Wizara ya Foreign Affairs na Wizara ya Elimu, huyu Kangwana ataenda kuwa education attaché Uganda kwa niaba ya serikali ya Kenya kwa ubalozi wa Kenya. Sasa Kangwana, macho yako ni mazuri. Soma tu hii barua. Basi ni barua ambayo imeandikwa Nomination of Education Attaché to Kampala, Uganda Education Office. Following the creation of the Office of Education Attaché at Kampala, Uganda, the following person is therefore hereby nominated for posting to the office. Mr. Simon Kangwana Chimuche. Sasa amesoma mwenyewe, ameona. Sasa sikumania ho huyu ni balozi. Sasa atashikilia education attaché ya Wakenya wote in Uganda. Si masomo yake ni mambo ya elimu. Sieni mwalimu mtaalamu. Sasa yeye atachunga maslahi na kila kitu ya Wakenya wote ambao wanasoma katika taifa la Uganda kwa university zote, kwa mashule kule. He is the one responsible, na atakaa kwa embassy ya Kenya kule Uganda.
Unaweza keti. Sasa na huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni Ryan. Huyu ni Ryan. Haya. Haya. Soma hii barua. Consideration for the appointment as trade attaché in Pretoria, South Africa. Pursuant to this communication, the ministry has proposed the appointment of Mr. Ryan Njendi Malulu to the position of trade attaché at the Kenyan Embassy in Pretoria, Republic of South Africa. Sasa sie alisomea mambo ya finance, akasomea mambo ya banking, kazi yake ni mambo ya uchumi na biashara. Sasa yeye ndio ataenda kutushikia mambo ya biashara kule South Africa. Yeye ndio atatuletea businesses kutoka South Africa zikuje hapa Kenya. Na Wakenya ambao wanataka kufanya biashara South Africa wapitie kwake kujua mambo ya South Africa biashara iko namna gani. Mbeba wana makabara simameba kabara. Tumefanya vizuri ama tumeharibu? Tunataka iwe namna hiyo. Iko sawa? Tumehala. Bas, mimi nasukuma haya kwa sababu nilikuwa nataka mjue kwamba tukiahidi tunatenda. Kwa hivyo vile tuliahidi, Shimaka amepata, Kangwana amepata, Ryan amepata, na tunataka wakabarasi wengine wafanya nini? Wapate. Lakini tunataka mtupatie ndugu yetu ambaye ni Ndakwa ndio tusukume haya maneno kabisa. Kwa hivyo sitaki kuongeza mambo mengine. Leo ilikuwa tumalizie hapo. Sijui nimemaliza vizuri ama vibaya. Wale ibura hii. Kuzi ibura hii. Unakuwa kikura. Unahaja kikura. Kuna ile wimbo ya vijana. Kufinish. Wow.